Moja kati ya tukio gumu ambalo lilimkuta mheshimiwa mstaafu Hassan Mwinyi ni hili la kupigwa kibao akifanya hotuba mbele ya msikiti. Na hili ni tukio ambalo lilifanywa na kijana ambaye hakukubaliana na viongozi wa dini wa Kiislamu wakihusisha kushirikiana na dini zingine, maanisha Wakristo. Na hii ilitokea baada ya kijana huyo akipinga maoni yanayohusisha matumizi ya kondom, kwani alijua kwamba matumizi ya kondom yanahamasisha zinaa. Baada ya tukio hilo, huyu kijana alipelekwa polisi na polisi alienda akakiri kwamba ni kweli nimelifanya, lakini mimi dhumuni langu ilikuwa ni kupinga hizi ajenda au maoni ya matumizi ya kondom. Lakini baada ya hapo, afande wa polisi Suleiman Kova alisema yawezekana huyu kijana hajawa na akili nzuri, ndipo apelekwe kupimwa kabla ya yote kuendelea. Hili ndio tukio zito ambalo litokea kabla ya kifo cha mheshimiwa Hassan Mwinyi. Toa maoni yako hapo kuhusiana na hili tukio.